Tumpenzi mtazamaji, mchungaji amezungumzia swala mzuri sana na muhimu sana uko unatilia manani ya kusema kwamba madhabau ambao unashinda ukitolea tolea sadaka huku na huku huku na huku zikipatana. Ulisema zikipatana? Wewe ndio utakuwa ngome. Kwa mara ingine mpenzi mtazamaji, ni kwa uwezo tu wake Mwenyezi Mungu kuweza kutuchalia tu siku ya leo tena. Ndani ya studio tunaye mkeni na mkeni ni mchungaji. Mchungaji, karibu na utufungulie kwa ombi. Asante. Yeah. Baba wetu, kwa jina la mwanao Yesu Kristo, nataka nikushukuru kwa nafasi nyingine ambayo umetupa. Umekuwa mwaminifu hata ukatujalia mchana wa leo tumeishi tena. Tunapoanza kikao chetu, tunapoanza kipindi hiki, tunakikabidhi mikononi mwako tukiomba neema na kibali. Wote ambao watakuwa nasikiliza na kufuatilia kipindi hiki, Bwana ukaenda kusema na mioyo yao kwa utukufu wa jina lako. Sante kwa sababu umetenda, kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Vizuri sana mchungaji, karibu tu. Asante. Na ni vizuri mchungaji ukisema jina lako na kanisa, inakuwa ni vizuri. Majina yangu ni mchungaji Colin Simiyu. Kanisa ni Everlasting Christian Church, mjini Eldoret. Nambari ya simu ni 0714830245. Vizuri sana. Kumbuka tu mpenzi mtazamaji, kama kawaida, kutufuatilia tu kwa mtandao wetu wa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media, vile limeandikwa tu kwa screen, unaona imeandika ya kwamba subscribe to Dr. LJ Media to get many more. Utakuwa unapata tu mafunzo mengi kutoka kwa watumishi wa Mungu na utakuwa unabarikiwa sana sana. Pia kumbuka, kama uko na swali tu unataka kutuma na swali lako kwa nambari ya studio kama kawaida tu ni 0738281672. Kama pia unataka kutumia mchungaji swali moja kwa moja tu, ameweza kupeana nambari yake ya simu na inakuwa ni vizuri sana. Mchungaji, karibu. Asante. Karibu tu ndani ya studio. Imekuwa muda pia. Yes. Na tunashukuru Mungu kwa kibali ambacho ametupatia. Tunapenda kusema yote ni mpangilio yake Mwenyezi Mungu. Na sio kawaida tuishi. Unajua sisi kama wanadamu huwa tunapenda kulalamika sana. Umepewa mkate unalia, hujapewa chai. Unapewa chai unalia, mara mtoto wangu hajasoma mpaka Mungu akiwa mbinguni. Saa nyingine tunaomba Mungu nipate hata 100. Ukipata 100 ingekuwa 150. Ingekuwa yani 150, kila kitu kuwa. Wewe unataka uongezewe na uongezewe. Kulalamika. Hii tabia kulalamika, mchungaji, inatokanga wapi? Kulalamika tu. Unajua katika kipindi hiki kuna wakati mwingine niliwahi ongelea maneno ya kulalamika. Kulalamika. Unajua kulalamika ni aina ya roho ambayo inatembea katika maisha ya mwanadamu na ni kwa njia siri sana ambayo wewe huwezi kuielewa katika asili ya kawaida. Kwa sababu tunapoangalia huyu ni Kain. Kain alikutana na Mungu, na Mungu akamuuliza, ndugu yako yuko wapi? Yeye akamwambia, kwani mimi nitakuwa mlinzi wa ndugu yangu? Na wakati Mungu alitangaza laana juu yake, akaanza kulalamika. Ya, akasema, Mungu, hii laana umeniwekea ni kubwa, hata watu wakiniona kila mahali nitaenda nitakuwa nafukuzwa, nitakuwa napigwa na wawa. Na Mungu akasema atakayemguza Kaini naye atalipishwa kizazi. Kwa hivyo unagundua kwamba hii kulalamika mara mingi haikuwi ni mzuri. Kwa sababu wakati mwingine unapata ya kwamba kuna ile aina ya kulalamika ambayo mtu analalamika na ni haki yake, na kuna mwingine analalamika tu kwa sababu ya maneno. Kwa hivyo kwa kiwango fulani mimi naweza sema ya kwamba kulalamika sio kuzuri. Kulalamika sio kuzuri. Si kuzuri. Wengine alikuwa ananiambia hata Ayubu alilalamika. Sasa wewe unaniambia kulalamika nini? Ayubu hakulalamika kwa sababu Mungu amemwacha. Ayubu alilalamika kwa sababu wale ambao walikuwa nakuja kumpea mashauri hawampi mashauri yanayoendana na Mungu. Wanampa mashauri ambayo yanampeleka mbali na Mungu. Unajua kuna mashauri ambayo mtu akikupa, kwa mfano vile huwa tunatoa pa mashauri labda kwa wale ambao wanasumbuka katika ndoa, labda kwa wale ambao, alafu sikio siku moja mtu anaambiwa wachana huyo mwanaume ni wengi. Ndio ni mashauri mazuri, lakini kwa huyo hayafai. Tunafaa tuangalia haya mashauri ambayo tunampea ni mashauri ambayo yataendelea kumuonyesha dhamana ya ndoa na uzuri wa ndoa, na wala sio ubaya wa ndoa na mbona asioleke kwa mwingine. Yeah. Mchungaji, umai patana katika dhehebu lako na washiriki wa kulalamika? Wengi sana na si mara moja.
na Mungu ni mwaminifu. Umewasaidia namna gani hao? Anakuja analalamika tu, analalamika tu paka unashindwa. Ah, kwani itakuwa namna gani? Na usiposhukulikia yeye anesa ama? Mimi nimekutana si mmoja si wawili. Na mara kwa mara wanaambia kwamba jifunze kusikia kutoka kwa Mungu. Wajifunze kusikia kutoka kwa Mungu. Yeah. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa unalalamika na kumbe ni Mungu anakurekebisha. Na wakati mwingine unaweza kuwa unalalamika kumbe Mungu hata yuko penye unalalamika. Na wakati mwingine unalalamika na Mungu wako pale ndani anataka umtambue yeye ni Mungu. Yeah. Kwa hivyo kulalamika kwa washiriki wako si sana. Mimi hiyo hainisumbui kwa sababu wengi wanajua kikuja kwangu akianza kulalamika ninajua shida yake kabla hajaeleza malalamishi yake. Unajua kuna ule analalamika na ni vitina. Na kuna mwingine analalamika kwa sababu labda amesikia mahali mtu akimuongelelea vibaya. Na mwingine analalamika tu kwa sababu alipata tu watu wakiongea. Kwa hivyo usikue mtu ambaye utalalamika tu kwa sababu unajua wamenisema, kila jambo kidogo likitokea unalalamika, unalia, unanungunika. Unajua wakati mwingine Biblia inasema katika Kutoka ya kwamba wana wa Israeli wakalia na kumlalamikia Mungu. Yaani hii malalamishi yao ilikuwa ni kwamba Mungu tutazame vile tunavyoteseka. Tuangalie aibu tulio ndani. Tuangalie mateso ambayo tunapitia. Tuangalie vile wanatutesa watesi wetu. Wa Misri wanatutesa. Tuangalie. Na kweli ukiangalia katika maandiko ilikuwa ni haki yao. Mbona wateseke katika nchi ya ugenini? Na wakati huu unajua ilikuwa ni mapenzi ya Mungu waende Misri wakati ambao kulikuwa na njaa katika nchi ya Kanani. Lakini sasa wakati wamekuwa na wamekuwa wengi, huyu mfalme wa wakati ule Farao akaona ya kwamba hao watu wanafaa kumtumikia lakini hawafai kuishi bila walikuwa naishi. Ukifuatilia maandiko inasema ya kwamba kule Misri walipata kibali wakati ambapo Yosefu alikuwa ngali hai na yule Herode mfalme wa kwanza alikuwa naishi. Lakini wakati huyu alikufa Farao, wakati ule Farao mfalme wa kwanza alikuwa naishi, walikuwa na amani. Lakini wakati Farao alipoondoka pakainuka mfalme mwingine ambaye hakuwa anatambua Yosefu na matendo yake, Israeli waliteseka wakalia. Na tunaona ya kwamba hapo ndipo Israeli walianza kumlalamikia Mungu. Kwa hivyo kuna malalamishi ambayo ni haki ya mtu na kuna malalamishi ambayo si haki ya mtu. Yeah. Kwa hivyo kulalamika ni kubaya. Kulalamika si kuzuri. Yaani wana walilalamika Mungu akawa hawakuwa na ufahamu wa kuelewa majira yao ya kukaa Misri yamepita au yangali. Wakati Mungu ameokoa ndio tena wako kwa barabara wakati tena walalamika. Yeah. Wakamsumbua Musa. Yeah. Walilalamika kulalamika. Tena wanamwambia Musa ukatuleta hapa jangwani tufilie hapa jangwani. Ungetuacha kule jangwani kule Misri tulikuwa tunateseka lakini tuliona shamba. Na walikuwa pia wameona miujiza ambayo Mungu alikuwa amewatendea lakini walilalamika. Bado walilalamika. Licha walikuwa wamepitishwa ndani ya bahari ya Shamu lakini walilalamika. Bado walilalamika. Na ukiangalia katika maisha ya sasa, maisha ya kizazi hiki cha karne 2022, wengi haswa vijana, haswa watu wa umri wa kati na watu ambao wamekomaa wengine, wanatui hiyo roho ndani mwao. Kulalamika. Hata ukimpa kilo tano ya sukari bado analalamika. Kulalamika tu. Hata ukimpa 20,000 bado analalamika. Kulalamika tu. Kulalamika so tu. Ni jambo ambalo linafanya tunakosa kufikia baraka. Kulalamika ni kama kuwa na tamaa. Watu ya neno mzuri sana. Kulalamika ni njia moja ya kuonyesha uko na tamaa ya kutotosheka. Urithiki. Ya. Urithiki. Sasa wewe kila kitu unataka ikuwe yako. Watu kama walikuwa kwa Biblia tumeona kina wana wa unazama wana kando na wana wa Israeli kulikuwa na Kain alikuwako. Kando na huyo kulikuwa na Musa pia. Musa akalalamikia Mungu akamwambia kama utatoa hao watu uamalishe basi hata jina langu liondoe katika kitabu cha watumishi wako. Hata huyu Luti saliliwasa kulalamika. Mungu tumepata hii mali yote hii yote tutoke hapa. Tutoke hapa aje.
Tutatoka aje. Na ukiona mke wake wakati alisikia tunatoka alikataa. Paka akashangaa huyu Mungu ako serious. Na Mungu maandiko inasema Mungu akamrusha hata kaangalia nyuma. Atabaki jiwe la kusiagia, jiwe la chumvi. Na hadi leo wanasema katika historia ya sayansi na teknolojia. Huyu mwanamke ambaye alikuwa mke wa Lutu, aliyebadilika, aliyegeuka akakuwa jiwe la chumvi, hadi sasa hivi tunavyoongea jiwe hilo liko. Liko. Yeah. Kwa hivyo mambo ya kulalamika si mzuri. Si mzuri. Mungu apendezwi na watu wa kulalamika. Na ukijua utalalamika, lalamika ukiwa katika haki ya Mungu, si katika haki ya mwanadamu. Unajua wakati unalalamika katika haki ya Mungu ni kuonyesha kwamba kile unachosungumuzia ama unachokidai ni haki na sio uongo. Lakini unapolalamika ukiwa kwa haki ya mwanadamu, wakati mwingine unalalamika na ni uongo. Inakuwa ni uongo. Yeah. Kwa hivyo chambo la kulalamika hilo we unalikataa kabisa. Ni mbaya. Si nzuri. Kwa maana utalalamika kwa kitu ambacho sio chako. Unajua ni haki yetu kuamka mapema, si ndio? Na ni haki yetu kwenda kazini tupate riziki. Lakini si haki yetu kuamrisha Mungu ya kwamba unajua Mungu usiponifanyia hii sitafanya hii. Ni mapenzi ya Mungu tupate kazi, tupate pesa na jamii zetu zikae kwa amani. Lakini si kumshurutisha Mungu. Neno nzuri ni hilo. Uweze kumshurutisha Mungu kukutendea vile unataka. Ni yeye akutendee kulingana mapenzi yake. Kwa hivyo unapata ya kwamba Wakristo wengi wameishi kulalamika, wameishi kulia, wameishi kuomboleza, wameishi kulalamika wakimkashifu Mungu na kumkejeli na kuona kana kwamba Mungu hawezi. Kwa hivyo huo unasii waumini wa dhehebu lako wasio watu wa kulalamika. Na sio siku moja. Mara kwa mara nawaambia wakati wote utaenda mbele za Mungu ukilalamika juu ya kwamba kuna either jambo unajipigia ama kuna mlango ambao unajifungulia utakuletea shida. Najua siku nyingine mchungaji mimi nililalamika chenye niliona. Karibu nikufe siku hiyo. Najua kuna wakati nililalamika sana. Karibu siku hiyo nikongwe na pikipiki. Karibu siku hiyo tena nikongwe na gari mara mbili asubuhi. Unajua nikarudi kusema kai, kwani Mungu unanichunga hivi? Mimi sikuwa nikiona. Wakati wote utalalamika, Mungu ataweza kufanya mambo kwa njia ya kama hasira. Lakini lengo lake ni kukutetea wewe. Yeah. Mchungaji, ni vizuri sana mpenzi mtazamaji, kumbuka tu ya kwamba haya ni mambo ambayo tunasungumzia na ni mambo ambayo hata we mwenyewe tu unayapitia ukiwa tu pale nyumbani. Ni mtu tu wa kulalamika, labda we ni mama mzaa amefanya kiparua kitoko amekuja na 50 hapo unalalamika. Amekuja na 200 umelalamika. Amekuja na mboka umelalamika. Unalalamika paka kulalamika si kuzuri. Ikiwa Mungu mwenyewe anachukizwa na kulalamika, sasa mwanadamu tu itakuwa mwenye si Mungu inaweza kuwa na yeye hana uwezo. Yaani tujifunze kuridhika. Unajua lengo la Mungu ni kwamba turidhike na kile ambacho ametupatia. Kwa vile Mungu anajua. Si Mungu anajua ama Mungu ajuange? Ukisoma Yeremia 1 mstari wa 5 anasema kabla hujazaliwa, kabla hujaumbika ni kujua. Kwa hivyo Mungu wakati mwingine anatupea hiyo 50 hatupei kwa sababu hajui tuna kuna kutosheleka katika hiyo 50. Kuna mzee mmoja alinifurahisha sana ambaye ni mwalimu wangu, alikuwa anaenda kwake mahali anaishi kutoka mji wa Loret. Na ametoka chuoni na sasa ni lazima aende nyumbani, lakini alipokuwa njiani ikapatikana kwamba hana nauli. Sasa akaenda akasema leo Mungu nataka nikuone. Akaenda kwenye kituo cha magari, akasimama pale akatulia akiwa naomba Mungu, nakupa dakika 20. Nisipopata msaada wa kwenda nyumbani nitakanyaga mguu. Vile nitafika nyumbani wewe ndio unajua. Akiwa katika hiyo harakati ya kutafuta itakuwaje, mtu wa jamii yake, lakini jirani yake wa kule anakokwenda, akawa ameingia kwa gari na akaonekana ana haraka sana. Akamwambia, njoo panda gari tuende, nitakulipia.
akamwambia pana nilikuwa na mtu nilikuwa na jambo nitakufanya hapa kidogo naweza kufuata baadaye. Akamwambia sitaweza kufika nyumbani lakini nilikuwa nataka hii mzigo yangu inifikie nyumbani. Kama utafikisha nitashukuru. Akapokea mzigo. Akiwa bado anapokea mzigo, huyo ndugu akamwambia sasa nisikusumbue. Chukua hii shilingi 1000 uende nayo kwa sababu najua utahitaji transport ya kutoka mahali utashuka hadi nyumbani. Na mtumishi wa Mungu alikokuwa ametoka kule shuleni chuoni hakuwa na hela hata shilingi 1. Kwa hivyo ninajaribu kusema mtazamaji, wakati mwingine kulalamika kuna tufungia baraka. Wakati mwingine kulalamika kuna tuzuilia tusifikirie hatima yetu katika maisha haya tunayoishi. Vizuri sana. Kumbuka tu mpenzi mtazamaji, unatupata tu moja kwa moja ukiwa nyumbani, ukiwa kwa gari, ukiwa tu hata wengine wakiwa tu wamelala kwa kitandani tu, hata ukiwa hospitalini tu unatupata tu moja kwa moja tu. Kumbuka ni mchungaji Collins Simiyu akiwa naye tu omwana wa Eno kama kawaida ndani ya studio, na mchungaji anashukulikia maswala kama haya. Tunafurahi tu sana kwa sababu hii ni hekima kutoka kwake Mwenyezi Mungu, na inakuwa ni vizuri sana mchungaji au kishukulikia swala kama hili, ni vizuri sana. Asante. Washiriki wenye kuhamahama makanisa wanaweza kufanya nini watulie kanisa moja? Washiriki wa kuhamahama makanisa wanaweza kufanya nini ili watulie kwa kanisa moja? Hii wiki ako kwa hii, hii wiki ingine ako kwa hii, hii wiki ingine ako kwa hii. Wenye kuhama hama. Yes. Watu ambao, okay, dada ndugu uko pale nyumbani na unashangaa mbona wanaulisa hii maswali ambayo mimi nilikuwa sitaki mtu aniulisie. Hii kwanza unajua, ni swali watu hawapendi. Unajua kuna watu wengi tunapozungumza hapa kwenye studio hawapendi. Kuna maneno ambayo huwa hawataki watu waongee. Lakini wanashangaa kupata hatukuwaulisa na tunaongelea hiyo mambo. Kwa hivyo huyu ni Mungu ambaye anasababisha usikilo neno ili ubadilike. Nataka kusema kuhusu hawa wapendwa ambao lengo lako ni ama lengo lao ni kuhamahama. Jambo la kwanza, ndugu, Mungu ambaye alikupanda kwa ile huduma ama kwa lile kanisa ni mwaminifu. Na anajua kwa hilo kanisa hapo ndio penye baraka zako ziko. Kwa hivyo ni wewe ufanyie kazi hayo maeneo baraka zako zizaliwe. Mbegu haijawahi chagua ardhi ama mchanga ambao utapandwa ndani. Rudia vizuri mchungaji. Umesema washiriki wenye kuhamahama makanisa wafanye nini? Mahali penye Mungu amewapanda hapo. Hapo. Hapo ndio penye Mungu ameweka baraka. Kwa hilo dhehebu. Huyo mchungaji anaweza kuwa ni kijana mdogo sana. Lakini Mungu amempaka mafuta ya kufungua milima na miamba. Na wewe ukimdharau hata utembee makanisa mengine msini, hautawaiona neema kama hiyo. Kwa hivyo ni muhimu, jambo la kwanza, uheshimu hayo madhabahu. Uheshimu pamoja na ule mchungaji ambaye Mungu amemweka pale. Anaweza kuwa hajasoma, anaweza kuwa hana elimu kiasi ya kile ambacho wewe ulifika, lakini Mungu alipokuweka mikononi mwake ama alipokuweka chini yake, alijua huyu ndio mtumishi wangu ambaye anaweza kukulea wewe. Nimeona katika magari ya usafiri hizi trailer kubwa ambazo zinavuruta matengi, utagundua kichwa chake ni ndogo sana, lakini nyuma imebeba vitu vingi, vitu vya mabilioni na mabilioni ya pesa. Kwa hivyo huyu mchungaji anaweza kuwa ni mdogo, huyu mchungaji anaweza kuwa ni mtoto wako kwa umri, lakini haimaanishi hawezi kuamrisha vitu katika ulimwengu wa kiroho vikatendeka juu yako. Kwa hivyo wewe unapomdharau na kusema wacha nitafute kanisa lenye lina gari, Mungu sasa anazuilia gari lako alikuje. Kwa hivyo ni vizuri na ni ya muhimu sana, heshimu hiyo madhabahu, heshimu hiyo mchungaji, tendea kazi hapo mahali penye Mungu amekupea ama amekupeana, matunda yatazaliwa. Kwa tusiamehame makanisa. Haina faida yote. Tusikue wanaitanga tourist. Ya. Wiki hii wasafiri kwa hili ana test. Unajua ni kutest wachungaji tuone huyu huyo ako na msisimko mgani, unaenda Catholic, unasikia father anaenda namna gani? Mimi wanaambia unaenda divine kidogo.
unaenda STA kidogo unazunguka zunguka. Ni kupima. Unajua kusema kupima. Tunapima yani tuone. Wewe ndio unamaliza hatima ya maisha yako. Ni makosa yani bila hiyo kupima pima. Ya, mimi ni mmoja wa wale za mimi nawakilisha. Tunapima. Wewe endelea kupima lakini ukweli wa mambo ni kwamba unamaliza hatima ya maisha yako. Mm. Unajua kuna madhabahu ya umitume. Kuna madhabahu ya uinjilisti. Kuna madhabahu ya unabii. Kuna madhabahu ya mwalimu. Kuna madhabahu ya mchungaji. Tofauti tofauti. Hizo gharama zote tano zina madhabahu yake. Sasa wewe ulikuwa kwa madhabahu ya nabii. Ukaenda kwa madhabahu ya mtume. Nabii alikutabiria wewe utaenda kufanikiwa mwaka huu. Mtume anakuambia kama uachi dhambi hautabarikiwa mwaka huu. Hebu angalia pale. Sasa wewe unaanza kupigana vita ambavyo uelewi. Kwa maana huyu anakuambia usipoacha dhambi ama usipoacha maovu hautaenda mbali. Na huko nabii kwa sababu ulikuwa kwa madhabahu ya nabii anakuambia naona Mungu akikuinua. Hapo sasa utapata. Sasa wewe unatoa dhabihu kwa nabii na unarudi unatoa sadaka nyingine kwa mtume. Hayo madhabahu mawili yakakutana. Ngome ni wewe. Ah, si nitabarikiwa tabu. Ngome ni wewe. Si kubarikiwa tabu. Na utakitambua. Si kubarikiwa tabu. Hakuna. Ah, mchungaji. Utagafilika, utateseka, utabaki umengangana bila kujua chanzo cha mbona ungangane. Unajua huwa tunasema ya kwamba njoo ufanyiwe maombi ufunguliwe, njoo sijui ufanyiwe nini. Kuna wachungaji ambao wana hayo madhabahu ambayo wanakuambia njoo uombe ufunguliwe, lakini madhabahu yao ni ya kufunga watu. Sasa wewe umehama hili, umeenda lile lingine, umeenda lile lingine. Mchungaji, rudia hiyo statement kidogo. Umesema ati nini? Unajua ni kama watu mimi hapa sasa ongea na mtazamaji wetu. Umesema ati kuna ingia madhabahu, yani mchungaji anaweza kufunga. Kuna madhabahu, yani mwito wake si wa kufungua, ni wa kufunga. Sasa wewe ukienda pale unajipata umejifunga. Kwa sababu ya sadaka zenye utatoa pale, kwa sababu ya dhabihu zenye utatoa pale, kwa sababu ya matoleo ambayo utatoa pale, yanakufunga. Asubuhi ya leo tumekuwa kanisani kwa maombi. Na mstari huu wa Isaya 1 kutokea mstari wa 16. Ya kwamba jitakazeni, jisafisheni kwa maji. Na mfutilie mbali matendo yenu ya mabaya machoni pangu. Unajua katika hali hii tulipokuwa tunasoma ile andiko sikuwa naelewa kile Mungu anataka kufanya. Lakini tulipoendelea kuomba ndio nikapata ufunuo ya kwamba kuna sadaka ambazo tunatoa kwa watu wanazipokea kwa mikono yetu, wanazikeuza zinakuwa silaha za kutufanya mateka. Mstari gani huo? Ni mstari ama ni kuwaza unawaza? Sio kuwaza. Umesema? Huu ni ufunuo kutoka binguni. Oho. Tunapotoa sadaka zetu ama matoleo yetu tukipeana kwa watu. Leo ulikuwa divine, kesho ulikuwa sijui Catholic, kesho ingine sijui ulikuwa SDA, sijui siku ingine ulienda kwa hata msikiti. Hiyo yote ni madhabahu. Na ukifika pale labda unapata walikuwa na mradi wa kujenga, pia ukatoa ndani pesa ya kujenga. Hiyo madhabahu wakati wanapokea zile pesa badala zifanyike kuwa manukato mbele za Bwana, inakeuka inakuwa ni silaha ya kukufanya mateka. Sasa unakuwa mtumwa wa shida. Kwa hivyo hebu angalia kwa madhabahu tano wewe umetambikia hiyo madhabahu yote. Na haujapata ufahamu wa madhabahu thabiti ama madhabahu ambayo wewe unastahili kuyatolea. Kwa hivyo inakuumiza na kukumaliza kwa njia ya polepole bila kujua. Mwisho wake utasema laiti ningejua. Kwa hivyo tunachoroka wenyewe bila mganga, hauhitaji mchawi. Ambia mtazamaji, mimi nimesikia niko hapa. Kwa mtazamaji wangu. Niko hapa. Jo nikisema atasema mwana neno kanae. Ni lazima kwa sababu hii mambo yanatuhusu sisi wote.
Unajua tunasema atunajua mchungaji ni mbaya, huyo mchungaji anisaidiangi, huyo mchungaji sijui ukienda kwake unataka msaada hanisaidii. Na wewe mwenyewe hata huo msaada wenyewe kupeleka kwa hiyo kanisa upeleki. Nauliza wewe mtazamaji, nani alikupea ruhusa au idhini ya kuchunguza na kupeleleza wachungaji? Kuchunguza na kupeleleza makanisa. Nani alikupea idhini? Unajua hata Mungu mwenyewe hakuna mtu ameambia nimekupea idhini ya kuchunguza makanisa. Lakini anasema kwa kazi yako mwenyewe utalipwa kulingana matendo yako. Kwa hivyo huyu mtu awa anajenga, ukisoma maandiko katika Agano Jipya linasema ya kwamba ukijenga nyumba ya manyasi mwishowe itajulikana. Kwa hivyo ni muhimu sana kila mtu aipime kazi yake mwenyewe, kama hii kazi itapita mtihani ama haitapita. Lakini wewe kama mshirika, sio jukumu lako ama kazi yako kuzurura na kupima wachungaji na kuona. Nilikuwa na shida wakati mwingine, nilikuwa nafanyia watu ukombozi. Sasa nikakuja kugundua kwamba huyu alianguka jana, tena leo ukiambia watu inua mikono juu tuanze kuomba tena anaanguka. Siku moja nikamkalisha nikamwambia, nataka uniambie hii kuanguka ilianza lini? Kwa maana mimi ninajua kuanguka kupo. Na aina ile ya kuanguka ambayo mimi najua, mtu ambaye amepagawa na anapofanywa ukombozi, wakati mwingine anashikwa na nguvu za Mungu kwa uzito na zinamtupa chini. Lakini sasa tulikuwa tunaombea magonjwa, wewe umeanguka. Tulikuwa tunaombea ule mwingine, wewe umeanguka. Tulikuwa tunaombea sijui kitu fulani, wewe umeanguka. Nilipokemea yeye, leo hii ni mtu mzuri sana. Nilipokemea. Tuma chungaji mnaonanga maneno. Ati mtu anaanga kila kitu yenye unasema. Kila kitu. Neti ni mshirika. Na akawa ananiambia kule alitoka hakuwa anasaidika. Nilimuombea na nikamkemea nikamwambia rudi kwa baba yako wa kiroho. Kwa maana huyo mchungaji anayemdharau, huyo ndio mwenye Mungu alimpea maono yake. Na yeye ndiye amebeba hatima yake. Kuna vitu hawezi kusema, lakini akikuangalia anaambia Mungu huyo afunguliwe na utafunguliwa. Tukielekea kumaliza mchungaji, labda uko na imizo, mchungaji atakuwa anatupea imisa hapo. Tumepaki kama nataka tano mchungaji. Asante. Kwa kufanya hivyo na utakuwa unatufanyia maombi pia itakuwa ni vizuri. Kumbuka mtazamaji, majina yangu ni mchungaji Collins Simiyu, kanisa la Everlasting Christian Church mjini Eldoret. Wala ambao mnatoka nje ya mji wa Eldoret, ukifika mji wa Eldoret, tafuta kituo cha magari ya kwenda mtaa wa Huruma, panda hilo gari la kwenda mtaa wa Huruma. Pale pilot ulizia hapo, wana boda boda waulize maeneo yanajulikana kama Sungura na utatupata. Ukifika pale uenda wewe utakuwa baraka kwetu ama na sisi tukue baraka kwako. Ninapomaliza katika jioni ya leo, ninapenda tufanye nini? Nataka tuangalie katika Isaya hii mlango huo wa kwanza. Katika Isaya mlango wa kwanza, jinyosheni, jiosheni, jitakazeni, ondoweni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Jiosheni, jitakazeni, ondoweni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya. Unajua tunaulizana kila wakati mabaya ni aina gani, ama kusema haya mabaya ni nini? Haya mabaya wapendwa ni mambo ambayo unayajua, unayaelewa na unayafahamu, lakini kupata ufunuo ya kwamba haya ndio mabaya ndio ngumu. Isaya akawa anaambiwa ya kwamba jiosheni, jitakaseni, ondoweni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu. Bwana hataki uovu wa matendo yetu machoni pake. Uovu wa matendo yetu ni aina gani? Mambo ambayo tunatenda na ni aibu, mambo ambayo tunafanya na ni mabaya, haya mtukuzi Mungu. Kwa hivyo wewe uko pale nyumbani, wewe uko pale kazini, wewe uko pale mlimani unafunga na kuomba, na unashangaa huyu mchungaji anasema ondoweni uovu wa matendo yenu mbele ya macho zangu. Bwana anasema nini? Anataka
tujisafishe, tujitakaze. Na tunapojitakaza machoni pake, tunakuwa safi na tunakuwa watu ambao tutakubalika. Kwa hivyo ni tamanio la moyo wangu wewe mtazamaji pale nyumbani ulipo, niombe pamoja na wewe ya kwamba Mungu ataenda kukusaidia, Mungu ataenda kukupigania, ya kwamba wewe uondoe uovu wako, matendo ya uovu wako mbele zake, mambo ambayo umekuwa ukiyatenda ya kishenzi, mambo ya kishetani, mambo ya kimwili, wachana nayo, kuja kwa Yesu, ujioshe na ujitakaze kwa damu yake iliyomwagika Kalivari. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mtazamaji wangu, asante kwa neno ambalo nimenena naye jioni ya leo. Naomba likambariki, naomba likamtende mema. Bwana, pokea sifa na utukufu maisha yake. Bwana, ukamhudumie na ukamtendea mapenzi yako. Asante kwa sababu umetenda, na ni kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Amen. Majina yangu ni mchungaji Colin Simiyu, kanisa ni Everlasting Christian Church, mjini Eloret. Nambari ya simu ni 0714830245. Shalom, shalom. Mungu awabariki. Vizuri sana mchungaji, tunasema tu ni asante kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kuweza kukujalia tu kuweza kufika tena siku ya leo na kuweza kushughulikia maswali na mambo ambayo umeweza kutuelimisha. Hakika ayo mambo mchungaji unaweza yachukulia ni nyepesi, lakini mtazamaji wetu atakuwa na uzito, anapata mambo sana pale na atakuwa anabarikiwa tu sana sana, kwa sababu ni mambo ambayo yanafanyika na yanatendeka tu. Kama ucharitika, kama umeritika, kama umefurahia, huwa tunasema kwa kutuma tu maoni yako, pia unaandika your comments kwa kupongeza kipindi, kwa kutoa maoni, ndio comments, kusema kipindi hapa mmenilemea sana, hapa mchungaji rudia. Wakisema rudia, mchungaji utakuwa narudia? Tuko tayari kurudia. Si itakuwa sawa? Yeah. Kwanza natamani sana nipate watu ambao wanaweza sema mchungaji rudia ili swala, rudia ile swala lingine, rudia ile andiko tuweze kulielewa. Kwa maana kama sasa hivi tumesungumuzia Isaya 1:16. Ni ya muhimu sana kwa kwe mtazamaji wangu ambao unanifuatilia. Mchungaji, kwa hii maswali unasikia tukichipu, kuna mahali unalemea watu ama ni majibu yenye inatakana? Hayo majibu ndio hayo majibu ndio yanawalemea. Si tunalemea mtu, hapana. Hapa ni kuelimishana tu. Na kuna mtu ambaye anahukumika tu kwa kila jambo. Hata ukinena vizuri bado anahukumika. Mtu asema hata anaongelea mchungaji anaongelea kwa mama, anapenda kutuongelea. Hatunajua mimi nimetangatanga makanisa, sijawahi pata amani. Wewe ndio huna amani. Kanisani kuna amani. Kwa hivyo chunguza sana mienendo yako na tabia zako. Nakumbuka tu mpenzi mtazamaji, mchungaji amezungumzia swala mzuri sana na muhimu sana, uko unatilia manani ya kusema kwamba madhabahu ambao unashinda ukitolea sadaka huku na huku zikipatana. Ulisema zikipatana? Wewe ndio utakuwa ngome. Ni wewe umesema mimi? Hilo limetoka kwa kinywa cha nabii mtumishi wa Mungu. Hati wakati mwingine tu mpenzi mtazamaji, nimesema tu ni asante pia kwa wale ambao pia wanaendelea tu kutufuatilia katika mtandao kwa kuandika jina Dr. LJ Media, na tunaona watu wanafurahia tu sana sana. Na tumesema kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutakuwa tunaendelea tu kufanya mambo haya kwa ukubwa saidi vile Mungu atakuwa anatuelekeza tu. Uko na maoni unataka kutumia tu mchungaji, amepeana nambari ya simu, kitaka kutembelea kanisa, amepeana direction. Nini ingine unangoja? Yeah. So mpige simu hata muongee naye moja kwa moja. Yeah. Usema hata usipige studio. Pika tu simu ukoongea na mchungaji moja kwa moja, ama kama uko na swali unasema hii nitatumia mwana Enoch, 0738281672, na itakuwa ni vizuri sana ukiniita tu o mwana wa Enoch. Nami Collins Simiyu, mchungaji wa Everlasting Christian Church. Utakuwa umekosea. Mungu amen akubariki. Amina.